Tuzungumzie kwanza ishu ya Malkia wa Nguvu. Umeweza kufika kwenye uzinduzi wa Malkia wa Nguvu ambapo tarehe 23 unaenda kufanyiwa uzinduzi rasmi kabisa ule wa kuzungumziaje kwanza. Actually mimi ni Malkia wa Nguvu. Kwa hiyo najisikia vizuri sana na imenimotivate kwa sababu nukana na wake weza kujifunza vitu vingi ambavyo kwa sivifahamu. Pia nimeona wanawake wengi ambao wanajituma na wamefanikiwa kupitia kupambana na kazi zingine za siasa, jamii na engo tofauti tofauti. Tuzungumzie kwanza kwenye upande wa wanawake ambao umezungumza kwa Malkia wa Nguvu. Tuna direct. Kuna mambo yanayotokea kwenye mitandao ambapo wanawake wanagombana na watu wakasema kwamba wanawake mmekuwa mnashushana thamani. Tumeona jana Nifa na baadhi ya wafanyabiashara wamejia juu. Wewe kama mwana Malkia wa Nguvu unaizungumziaje na unaionaje kwa upande wako? Yupi ambaye unaona yuko sahihi kwenye issue ambayo inaendelea jana? Kwa upande wangu mimi naona sio sahihi. Kwa sababu kwa nini mwanamke umseme mwanamke, useme mwanamke mwenzako au useme biashara mwenzako kwamba ni fake? Watu watachukulia nini? Kwamba unashusha biashara mwenzako unaipandisha kwako. Kwa nini ufanye hivyo? Wewe amini kwenye biashara yako, amini ulichonacho wewe. Usishushe mwenzako ili manufaa ukayavuta kwako. Kwa kitendo cha yule Nifa kushusha biashara za wenzake ndani ya pandisho ya kwake, kwanza yeye ndo anaweza kuuza vitu fake. Kwa sababu kwa nini uambie uweza kuuza fake kama wewe hujui fake? Maana yeye ndo anauza fake, mwenzake anauza nzuri. Kwa hiyo anaona ili apate soko basi ni lazima aivutie kwake. Kwa upande wangu kwanza niliona ni lack of thinking, yani wana tabia za kitoto. Mtu ambaye unajiamini katika biashara huwezi kuongea vibaya kuhusu biashara za watu wengine. Amini ulichonacho, vutia kwako. Fanya wewe ulichoamini ulichonacho, sio ushushe biashara za wengine. Hapana. Mwambiaje Sanifu ambaye jana pia amezungumza amesema kwamba alifanya vile kwa ajili ya kuvuta tu biashara watu kujikwenda kwenye biashara yake. Mimi nahisi ni kwamba hana upeo mzuri wa kufikiria. Angekuwa na upeo mzuri wa kufikiria asingeongea yale anayoyaongea, ila angeweza promote tu biashara yake kwa njia nyingine. Sawa. Kuna vitu pia vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vingi tu, na wewe ni mwana mitandao, lazima tukuulize. Jana tumeona pia kuna isha wanawake wawili, Mange pamoja na Faiza Ali, wamekuwa wakitolea maneno kwa kutokanana. Ukiwa kama Malkia wa Nguvu, hii sakata unaliona limekaa vipi kwenye upande wa wanawake? Wanawake tupendani. Wanawake kama nyie hatupendani. Wanawake tunatukanana kila siku. Tunategemea wanaume pia ambao wanatuangalia sisi au vijana wengine wanatuangalia sisi wanawake ambao tumefanikiwa. Watatuonaje? Kwa hiyo wanawake tushikamane, tuinuane. Kama tunasupportiana tusupportiane, lakini tusisupportiane kwa mabaya. Tusupportiane kwa mazuri. Pia kuna ishu nyingine. Kwa mitandao tu. Kuna hii swala la watoto 2000 wamekuwa lina trendi sana. Wengine wakisema kwamba wanaenda resi, wengine walikuwa kijirekodi mambo tofauti. Ukiwa kama mwana mama, mwanamke ambaye ushapita kwenye age ambayo tutasubiri wapo hivi sasa, unapo neno gani? Jana wa 2000 kwanza wajitafakari uwe maisha. Mitandao isiwaharibu. Bali waangalie kwa wengine waliopita wameishije, wamefanikiwaje. Jana wengi wa 2000 hawajafanikiwa, bali wanajitafuta kwenye maisha. Kwa hiyo wapambane sana. Isha kuzungumza kwamba tuweke kwenye sala la kudanga. Inaonekana kana tufani ambao wanapenda wababa. Hawapa neno gani? Ndo maisha yao actually. Katika 2000 ndo maisha yao. Hawezi pata hela kwa njia nyingine. Lazima njia ndo hiyo hiyo tu. Unaonekana ulichonacho wewe. Usishushe mwenzako ili manufaa ukayavuta kwako. Kwa kitendo cha yule Nifa kushusha biashara za wenzake ndani ya pandisho ya kwake, kwanza yeye ndo anaweza kuuza vitu fake. Kwa sababu kwa nini uambie uweza kuuza fake kama wewe hujui fake? Maana yeye ndo anauza fake, mwenzake anauza nzuri. Kwa hiyo anaona ili apate soko basi ni lazima aivutie kwake. Kwa upande wangu kwanza niliona ni lack of thinking, yani wana tabia za kitoto. Mtu ambaye unajiamini katika biashara huwezi kuongea vibaya kuhusu biashara za watu wengine. Amini ulichonacho, vutia kwako. Fanya wewe ulichoamini ulichonacho, sio ushushe biashara za wengine. Hapana. Mwambiaje Sanifu ambaye jana pia amezungumza amesema kwamba alifanya vile kwa ajili ya kuvuta tu biashara watu kujikwenda kwenye biashara yake. Mimi nahisi ni kwamba
hana upeo mzuri wa kufikiria. Angekuwa na upeo mzuri wa kufikiria, asingeongea yale anayoyaongea, ila angeweza promote tu biashara yake kwa njia nyingine. Sawa. Kuna vitu pia vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vingi tu, na wewe ni mwana mitandao, lazima tukuulize. Jana tumeona pia kuna isha wanawake wawili, Mange pamoja na Faiza Ali, wamekuwa wakitolea maneno wakikataa kutokanana. Ukiwa kama malikio wa nguvu, hii sakata unaliona limekaa vipi kwenye upande wa wanawake? Wanawake tupendani. Wanawake kama nyie hatupendani. Wanawake tunatukanana kila siku. Tunategemea wanaume pia ambao wanatuangalia sisi au vijana wengine wanatuangalia sisi wanawake ambao tumefanikiwa. Watatuonaje? Kwa hiyo wanawake tushikamane, tuinuane. Kama tunasupportiana, tusupportiane, lakini tusisupportiane kwa mabaya. Tusupportiane kwa mazuri. Pia kuna shughuli nyingine. Kwa mitandao tu. Kuna hii swala la watoto 2000 wamekuwa lina trendi sana. Wengine wakisema kwamba wanaenda resi, wengine wakiwa kirekodi mambo tofauti. Ukiwa kama mwana mama, mwanamke ambaye ushapita kwenye age ambayo tunasubiri wapo hivi sasa, unapo neno gani? Jana wa 2000 kwanza wajitafakari uwe maisha. Mitandao isiwaharibu. Bali waangalie kwa wengine waliopita wameishije, wamefanikiwaje. Jana wengine wa 2000 hawajafanikiwa, bali wanajitafuta kwenye maisha. Kwa hiyo wapambane sana. Kisha kuzungumza kwamba tuweke kwenye sala la kudanga. Inaonekana kama tufani ambao wanapenda wababa. Hawapa neno gani? Ndo maisha yao actually. Katika 2000 ndo maisha yao. Hawezi pata hela kwa njia nyingine. Lazima njia ndo hiyo hiyo tu. Bueno,